zikiwa zimesalia siku 19 tu kuelekea kilele cha sikukuu yetu, siku ya Simba Day. Mimi ni Biats Arth Bavuga, nitakuwa nikuletea dondoo kemkem kutoka Istanbul nchini Uturuki. Simba Day, kibingwa zaidi. Siku ya Jumapili kikosi cha Simba kinategemea kusafiri kuelekea nchini Uturuki, ambapo msafara huo utakuwa na watu 35 na wataenda nchini Uturuki kwa ajili ya kujifua kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa kimataifa ambao itakuwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018, na hii itakuwa ni siku kuu ya Simba Day. Pamoja na hayo, pia itakuwa ni maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kabla yote hayo, kwanza timu ya Simba jana wamemtambulisha kocha mkuu ambaye ni Mbelgiji Patrick. Hapa tupate kidogo mambo jinsi yalivyokuwa. Unfortunately, I'm not able to speak Swahili yet, so I hope it will be highlighted in a few months. So I will speak English again. And just to let you know that I'm very happy to be here in front of you, because it means that, and you have seen that, I'm the new head coach of Simba. And it's an honor, and I'm very proud of it, you know, because I know that Simba is a top club in Tanzania, really important, a lot of fans, patients around, and really it was something very important for me to find a new challenge in a very ambitious club. And you know, the last months I had few opportunities in Africa, but the challenge was not exciting because not a lot of ambition and no projection, okay? And when I begin to talk with the board, with Mr. Yuji, I really felt a club who wants to grow, and that's really very, very important, because Simba is a top club in Tanzania, but I really would like that Simba become a top club in Africa. That's why also I'm here. I will try to bring my experience, because as you know, or you will see, I was in Benin as the technical director, national technical director, and also as head coach with the national team. We had success. I was in Leopardo Lisi also, and we reached the semi-final of African League Confederation Cup, and in Al Hilal it was the same. So I really like to work in Africa. Just the last 2-3 years, I was waiting the right opportunity, and I think I found it with Simba. That's why, as I told you at the beginning, I'm very proud and very happy to be able to begin my job tomorrow, or maybe tonight. Tunaondoka na safari wa watu 35, wachezaji na technical bench. Wote tuliwasajili watakwenda. Tukiwa huko, tunatarajia kupata pia mechi mbalimbali za kirafiki kwa kadri vile ambavyo technical bench itakavyoona inafaa. Ni kuelezea maandalizi ya Simba Day. Nyote mnafahamu tumekuwa na utaratibu wa kuadhimisha siku ya Simba maarufu kama Simba Day kila tarehe 8 mwezi wa 8, na mwaka huu tutaiadhimisha tena Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa 8. Kikosi kitakaporejea, shamra shamra zake na uzinduzi wake ndio tunaoanza leo, na tutarajia tamasha la mwaka huu itakuwa kubwa pengine kupita yote ambayo tushapata kuyafanya huko siku za nyuma. Kwa hiyo tunatarajia tutaendelea kudumisha hili kwa washabiki wa Simba wajipange. Najua katika wiki hizi za kuelekea Simba Day kutafanyika mambo mengi. Kutakuwa na clinics, kutakuwa na uzinduzi wa jezi tutakazotumia za msimu,
tutataja, tutafanya press conference ya kutaja club tutakaocheza nayo kwa maana ya timu na mambo tofauti tofauti. Kunakuwa na mlolongo huo. Huyo alikuwa kocha mkuu Patrick Ausem Belgiji, huyo sambamba naye Haji Manara. Huyo ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya club ya Simba. Kumbuka zimebaki siku 19 tu kuelekea Simba Day. Mwaka huu kibingwa zaidi.